D'autres non, je ne comprends pas. Pourquoi personne a combien la commande à la Zina? Si Dieu quand m'a dit quoi, dit. T'es qui? Kouja. Nous devons de quoi? Tino, elle quoi pas, mais à ça n'est pas quelque part qu'on a l'air dans le trafic. Mais mon Tomis, c'est qui? Ah oui, c'est calme à ta face, mais tu t'aimes, tu t'aimes, tu es dans la poule. T'as ce qu'il y a rapport, et n'a plus à chaque des autres. Allez dans des pistes à main. Allez dans le bel, je crois, attends, je vais le croiser. Bon, il y a un problème, mais bon. Donc, comme vous voyez, qu'il y a des gens qui s'y tirent. Ou t'as moins les airs et problèmes. Ma joie, ma isha, pour qu'on a ici, il faut que vous fassiez. Ma isha, je vais dire que ça va pour qu'il y a des amis. Ma isha, je vais dire que biti yote ilikuwa na gusa inaendeka, lakini siku hizi maisha yanakuwa nguvu sana. Sasa napenda wewe antake mtoto wangu wa kwanza, garson wangu wa kwanza wa Buyana, napenda unisikie mzuri. Ndio najua ulishakuoa, naishi na bibi yako, nilikuja kumtembelea hapa. Atante baba kwa nambaye. Sasa kuna shida. Fuju. Kazi mbisha. Na nikuwa nachuliza na atiri arayi ke. Alakini niko obije kupatia atake. Kasona. Fuju ile problem. Ndi mine kwa sina kazi. Mais Mungu alisaidia kazi tulikuwa natumika ilikuwa imperorganize na patron kwa presie kazi nilitumika alipatia de confina. Alors nikaa na waza hii pesa nitafanya nacho nani hii pesa. Nishe kana nayo siku mbili. Niko najiuliza nifanye nao nini. Nalala usiku nawaza. Mchana nawaza. Ninaona nachanganyikiwa. Lakini usiku ya leo Mungu alinirevele kama hii pesa. Naomba wewe na mdogo yako mtoke mimi. Bon, ningekuwa uwezo iko mkubwa, nilikuwa na pangilia kuwatuma Ulaya wala Amerika, lakini sa uwezo ni mdogo. Niona mtoto wa Jean ali enda Afrique d'ici, naona kama ni kuna sijia la bali. Mtoto wa ule, naona ule voisin ule wa numero 13. Ndiyo. Mtoto wake, sasa sijia mtoto wa Jean iko Afrique d'ici, akafata, naona fami yako kama ni mtuliza, ndugu yangu anasema no mambo yako mbaya zaidi. Alafu na mimi niona on a dit que na kuwa désordre, na somo haiendeke, kazi hakuna, depulioa, unateseka na bibi na mtoto. Mimi naona basi wende utafute. Ile mtoto abenze tuanaenda kutafuta. Nakwambia tena na mlibere aende na wewe. Mtume na kutumeni. Alors hapana kunitesekwa. Fa quoi responsable? Un tout qui doit être touché.
ongeza kama uko na pesa. Non vraiment merci pour la passion et pour ce thème. Tout une fois par quoi. Mais je suis préparé tout dans ce jeu. On va ici à un voyage. Hein? Si on a pu faire ma frère tout ça, ma frère ça. Ça a un jour filé. Il y a un problème avec mon toto yango. C'est comme un mien si tu fais un toto yango. Tu fais un toto yango. Pesa iko hapa ni dolar muna hii nchi yetu ni dolar njo pesa tunatumia hapa kuko 2000 dolar mena mdogo yako mundoke memjue kumuma. Unaacha mzazi mwenye hana kitu anajisakrifie juu yenu na anarudia ku village. Ku village. Akitumaini kama mkifanikiwa mtamtosha ku village. Lakini mimi insiste na kurudilia mapoint ya lazima, sitaki uvivu. Uvivu ndio ilituma watoto wa mingi wanafika kule wanakuwa ba Mario. Wanaanza kuishi na mama iko saa mama yake saa tate yake. Jua kukimbia kutumika. Zingine wanaingilia pombe na banamuke. Ni sababu wengine wanaingia mwa association ya ba voleur merde. Walumele mijini ukiingia kama ukwe makini utajikuta ushaanzaishi maisha ya bwizi, busharati, pombe na bibaya yote ya kimu. Alafu ya fapu wa maji. Yes, katikazi. Mimi ba kumalishia mkanisa. Kama mambo na kwa nguvu, kinilea mkanisa, omba Mungu, pata masiti. Sasa, papa mimi na basi ya naraisi tamtafuta kwa msatu wa naraisi. Mwakuna shido tamupata, chukuya naya hapa nibape baraka. Amani, merci sana. Mwende salami. Ya. Yeah. Sana hivi na mie, mkiondoka tu. Na mie safari ku village. Na lutia ku village kwa kuma shiku. Naisha ya mvile. Basi, tuisha ishi ya kuna kuku. Asante sana. Tembea kia. Bambo ka musika tokende koluka bomoima tokoma mitelengano namboka mopaya nani ya sungayo pasina pasie nakei kasi lobi na kozonga atandeleo mopembo ezalinde liwateo nakei kasi lobi Boyanga bako yambanga Mbembo, ezali mbeli wate Mbozonga mbogai Mbakei, kasi topi na kosonga Aye payama Mbembo, ezali mbeli wate Atandeleo, tokozonga kinshasa Asoyo ele kie niño polo Kaya mupaya pasi baninga Atandele toko zongaki Shasa o oh, oh, oh. Mpenya bayeba Nayo Atandele Toko zonga mboka Mboka babo tabiso Atandele Takei
kasi topi na kosonga na kosonga mopendo ezali ndeliwa kate ogo baninga kasi topi na kosonga ezali selopo ya ngonga mopendo ezali ndeliwa topi to kosonga ngonga kasi topi na kosonga topi to kosonga mopendo Tu vas te faire un peu de temps.
na watu huko na twende huko juu. Tutokea kwanza wapi? Mie huko na nizo tutokea ngambo gani? Aya, mimi sijui tena hata. Hiyo complicated sana. Manjio tu nafanana. Tutangali si utaenda tu.
Leo ikikuwa saa jana hapana. Maana yake siwezi tena mwana nakwenda na tembea nazunguruka. Bale kusema sema nikina kwa shida hapa na umelikali. Ni nzuri sana. Tana ya mtu kwa siku mtu tembele makana. Achana kila. Sasa leo kabisa Mungu atasaidia. Suna Tino. Maisha ni polepole. Na hawezi kompare jana na leo. Juu kila siku Mungu aleta baraka yake. Jana tukupata lakini leo tunaweza pata. Unaona kila kazi ni polepole. Tunaanza polepole, tunaanza polepole. Huo siku tutayaza hapa kote ba crema tunaona kosa kwa fasi ya kuikala. Tutayaza hapa kote itakuwa full. Wewe ukijikaze. Kama ni kuchikaza niko na jikaza, lakini kangalexi tushinda hapa jana. Jana tunashinda hapa njala, maana yake hata kukula, hakuna kukula. Tunashinda tuko tunasinzia. Hii utatia kolo, utatia kolo kule. Hii nayo, ni kubandika hapa kunano, bandika hapa. Bandika na hapa hivi, kwa maalisi ya kufunga hapa hivi. Sa tu una tu kulo wanza na tu kulo wanza ma tumbule ba tupati wana sagi si maisha manake iwe tunge pata mtu mada tupati ma tumbule manake na tunge shinda njara njoo ba kuambia Mungu iwe na ma plan zake. Mungu na plan zake yata kama tunakosa nani Mungu na ma plan zake. Kini hii maisha magumu hivi inanitusaidia kuwaleta kuendelea mbele. Juu itakia kufika wakati moya hivi vyote naweza kukumbuka. Kesho iko mzuri zaidi. Mimi siku leo naishi leo lakini siku kama leo kwa ndio kesho. Kesho ndio mwanzo tu. Kuendelea mbele wapi? Kesho ndio wapi kesho? Sawa unaishi juu ya leo. Juu ya leo. So kikufa leo. Ifuanzo malizani na leo. Leo kipata sawa. Ya kesho. So kama kesho utafika au utafika kesho. Kitu na mama. Kuna kumweza tunaona baba. Mama. Tunaona kesho. Já nem lota. Tu entendeu a minha mensagem? Mas garia minha mensagem. Um doutor.
kulala. Nilale wapi? Nilale wapi? Sasa hapo kwa kulala ndio fasi na sitaki. Ndio fasi ya kulala hii. Mimi mbavu siko zinaniluma, nishachoka na hii maisha. Mimi sitalala, nalala wapi? Naacha kitanda mzuri kunyumba nikilala hapa na nalala. Wewe unalala, hii ni kulala hii. Unaniambia nile nale wapi hapo? Hii ndio kulala hii. Ndugu wangu. Ah. Usinani usilielie sana. Kila kitu inaenda na wakati hayo. Hakuna cha wakati. Hakuna cha wakati. Mimi nishakwambia mimi hii maisha sitaki tena, nachoka. Na kwenye kwenye nilitoka unapayua. Kwenye nilikuwa nalala unapayua. Au sawa hata kitu. Nisaidie, unirudishe kwa nilitoa. Mimi nachoka. Na hivi niko nakwambia. Fanya moto litumikia. Nipatie niuza ni tena mpike papa nimtie kwa nyumba. Nachoka sitaki tena. Kwani hausikii? Nataka nifanye nini? Sasa mimi natoa fanga hapa, nataka kuita kwenye utatoa na fanga. Utajua wewe unasema hii ni kazi. Sio sio. Kila siku nalamsha hapa nachoka na naambia tuende kukazi. Nachoka tuende kukazi. Nachoka tuende kukazi. Sasa wewe uambie wale wale wenye kuletema viatu, wakupatie franga wakulipe leo. Unipatie franga mimi niuze ya time. Nimpigie baba, mimi nirudie kwa nyumba. Nachoka na imesha mista weza. Sasa na hii viatu tunaweza pata na makuta. Mimi sijui, sijui vile. Sijui mimi nachoka. Ndalala wapi? Mbavu ziko zinaniluma. Kila siku tuende kukazi. Makazi gani? Nipatie franga nipige papa au wewe ndio nilitaka. Mimi nilikuwa sikukuambia kwa nilete mahindi. Ulisikia mimi nakwambia nipeleke fasi. Unakiona niburuza buruza, unakiona nikogota gogota, niko nakwambia niache. Leo unaanza kuniambia nifanye nini? Nisaidie franga, mimi niuze tu inite nimpigie baba wala unipeleke wewe peke unajisu nikiona nileta. Mimi nishachoka na imesha siwezi, siwezi. Sifanye kazi, sitaki. Kama wewe ni maisha yako mazuri unasema tusubirie, Mungu atasaidia. Akusaidie wewe. Okay. Mimi sitaki, nachoka. Ndugu wangu, namalizie. Nasikie vile unasikia. Yeah, usikie kabisa. Lakini kitu nataka kukuambia. Maisha haiko easy. Maisha iko nguvu kila siku. Kumbuka wewe wetu alikwambia. Maisha iko nguvu fasi yote tunaenda. Sasa, si wote walitukimbia. Watu walitukimbia, walikuwa tuambia mkuye mkuye tunakuya, wakatukimbia. Tukuna piganisha. Leo wala kesho. Kama utapiganisha. Kama maisha kinatoka. Piganisha, piganisha wewe, piganisha wewe peke. Mie nisha sema, nachoka. Wewe kama utapiganisha baba, piganisha. Ni nini? Kama utapiganisha wewe, piganisha wewe peke. Mie nachoka na hii maisha. Twende basi, twende kukazi. Kama wende tu, wewe wende. Wewe wende. Tino, twende kukazi. Nishachoka na mahubiri. Wewe kila siku mahubiri gani? Kama uko kama unataka mtahubirie, wende kanisani kuhubiriane. Mimi nishachoka na mahubiri. Tuchunge, tutafanikiwa, tutafanya nini, tufanye kazi. Kazi gani? Nipe franga tupigie wewe hata nani, ya tu tupigie baba. Unasema hakuna franga. Tunafanya kazi gani? Okay, tunalala nje. Babu zinaniluma. Hakuna dawa, hakuna chakula. Mimi sasa nifanye nini? Ndio mesha niletea huku hii. Mimi nachoka, nishakwambia nachoka. Kama unafanya kazi zako, fanya kazi. Kama utafanikiwa, fanikiwa kivyako. Mie kunyumba. Basi, namaliza. Tino, mimi nasikia unasema. Lakini unisaidie sana. Nisaidie sana kabisa. Ndugu wangu. Utanisamehe juu mimi nikuleta kwa Mungu mwingine. Bravo tena. Najua tu tunalala nje. Lakini hatuendelea kulala nje maisha yote. Juu benyu alipata na kupatika Mungu kitu. Na sisi tuko watu sawa. Nisaidie. Twende. Mvyote wewe unaongea mie. Kama nataka tuelewane nikusikie. Ushaongea mingi sana, mimi nakusikiliza. Kitu kimoya. Mie naomba, sitaki misha kwambia nachoka. Nipeleke nyumbani. Nirudishe kwa nyumba, mimi nachoka. Basi. Nitasema nachoka na sitaki haya maisha yetu.
Yeah. What? Just to put this together, it broke like now, and I need to be somewhere in a few hours. Oh. Up, Ivy. Up. Yes. Just up. Yeah. Oh. I go. Yes. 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 Money. How much is it? It's me. 20. She been here for a long time, and then I can see you. You just busy here. I can see you. You don't do anything, my brother. My wife is even the shoe now is broken now. How come you can never? You don't even do it fast. How come? How come? No, my brother. I don't even help you. Do it fast. Do it fast. No. Do it fast. No. My baby, look at here. I'm not gonna tolerate anything here. It is nonsense here. My brother, do it fast. I'm waiting here. If you don't do it fast, I will show you here. You don't know. Don't know. No, he's gonna do it, baby. Do it. Do it, my brother. No way. This is nonsense, my brother. Your shoes are broken. They're supposed to do it fast. You've been calling me for 2 hours. But and then I reach you here. And after that, I find him. He never even do anything. He never even finish. But don't worry. Finish. Finish. He's trying. Don't worry. Finish. Let's wait. You, mom. I'm too fast. No, you can't even do it, my brother. You can't do it so fast because my girlfriend, she's been staying for so long here and waiting for you, my brother. My brother, I'm not happy now. Sorry. My brother, this man, these are shoes I bought for you, my bro. Thank you, babe. Thank you. These are shoes. Thank you very much. You can replace. Hey, babe. So this, I bring for you the shoes right now. Oh, thank you. This is it. The shoes for you. Can you see these are lovely shoes you always... And why, babe? No, I'm just blaming you, babe. You always having expensive shoes now. But why you just wearing this one? You knew that it's gonna give you a problem. Because it's hot. But this is expensive for you, babe. Let me tell you something, my brother. This is my wife. You can't even take care for a long time, fixing one shoe for 2 hours, 4 hours, and everything around there.
and then you never even do anything, my brother. My brother can slap you here if you don't do anything around here. I'm not joking here, oh. I'm not joking here, oh. I will slap you and do it. My brother, do it fast. You don't know my business. You don't know. You don't know. If you try to do that, I will spoil your face. My brother, do it fast or fast. I will give you 2 hours. If you don't do it here, I will show you. Okay? Let's go. I warn you. 2 hours I give you. Because I've been sitting at home and I heard a voice of my girl phone me and say my shoe's broken. And then you keep in for 2 hours, you still fixing it. And I don't do anything here. Brother, watch you. Beautiful girl like you, my brother, my baby, my wife. You are my everything. Even my brother, you are my sister, you are my uncle, my everything, my niece. Look at you. Everything, you're looking so beautiful. And... Oh. What is this? Because I'm a good guy. I'm a good guy. I'm a good guy. Jo kosa makuta kwa makazi ya mbumbafu ndio maana waanza rawe. Huyu bwana mimi ningepasha mtumikisha ingekuwa niko kwetu ndio mtumikisha mzuri. Sasa kia tu basi mabe, kia tu ape kama ni dele kama ni nini ndio asabu. Hii ni kazi ya uchafu kabisa, kazi ya uchafu sana. Mimi ningempiga kofi, ningempiga kofi kwa mbali ndio maana. Niko na bahati. Bwana nipenda sasa fanya kazi, tafanya kazi. Let me tell you something. You know this boy? I just gave him 2 hours. No, this one, I will kill him. You know what I mean? Because it can take itself for so long to fix the shoes. You know how much I bought that? How come I can do that? I will just... I will kill him. He's not. No! How come he can just take it like that? No! I'm going to go to the hospital.
Bon, on a ici. Il faut tuer ta cousine, là. Tuer ta cousine, il est chindan au moya. Tous les chindan, il est moya. Tu faut tu n'as commandé sa place. Tous les chindan au moya, tu n'as pas ma colle. Tous les chindan qui est là, qui ne touche rien, tu ne passes pas ton temps. Ma vie est de ta part, ta part. Dieu t'a fait un qui est tous les mauvais. Tu as déjà été con à qui? La qui ne m'a plus de toi, tu m'as mis qui est ma sécurité. Tu sais que tu as un lit, tu sais que tu as un lit, tu sais que tu as Abana makuta tukipata kwa makuta tunasema wewe. Tunasema ngoza tushanje. Tuweze kwanza ngoza tushanje. Tuko tunakula kwanza mzuri. Wote tunazo. Aviko na kombolo. Tena unaona tena wanaleta tena tuweze tena pitia kwa dirisha kazi gani. Wote nilikuwa tumika makazi ya hivi. Tungepata makuta tunasema nguo kwanza tutapita tamu watu kwa tuone. Kila siku tunaenda tukwenda lala nje tunakaa tunafika tunaanza tumika. Sasa tunaweza sasa pata makuta tunaenda mzuri na mingine ya kuendesha kazi. Ubaki una furaha kazi kisiku hiyo. Yeye kukaza tayari kufanya. Hapa unaosema kama tunapata makuta tunauza manguo. Tunauza chakula tunakula mzuri. Ile wao sasa tuanze tu. Siko tunakula sana. Satishi hai. Unatumika bila kula. Maiko una flex unavala hivi. Hivi tunavala hivi tunafurahia. Wewe kutana na mtu wa kunyuma yuko na kuona kunyumba. Hivi ya sasa tunachukua msafi. Kwa maisha, maisha ni masurprise mkubwa. Maisha ni masurprise. Ndio tuko kuchafu imetesha. Apana surprise za uchafu za kwa msazi. Wana nani matafuria kipone. Na kuma mtu ashapenda nani akumi msazi. Hakuna mtu ashapenda kuchafuka lakini maisha njina kukuna tumaka mtu kwa mtafuka. Na mene kwanza ni kwa telefoni ya mzuri. Kupana kwa foto ni tumi kwanza papa. Nimuonesha kisu cha fanana u. Cha wende kwa nalamika kupatia franga. Uone kwanza kama matafuria kisu na fanana. Itaisha. Hibi hizi itaisha. Tumata mafoto. Tumata mafoto nyuma ya mzuri. Jono yuzi tumana zaifu kisi. Aone saka muone kama matafuria. Viatu, basta mtu lishona viatu, viatu avikomboleu, viatu viko tu hapa. Kina njifalia falia kwa hana? Kafanya hana? Kole viatu viatu, ucha kate ni flati. Mo, unangisi biku? Kasikia njala, manake mbasaka. Unangisi biku, ye biku hapa ya? Kicho na washa, siku mingi mtu anamu hiki kichwa ya. Ifo tukate manyele, nili naza washa sasa. Ndio vile kwa inilienda, na kose ili mabitu ya, ili mabitu yenye inilienda kuuza kwa. Mina vikosa kabisa. Sijui kwa tana, nilikuwaza, kitu inatuwa mnakosa, sijui majina ayo, utasima nini. Maako nukosa ta mtu mwaneza uliza. Jii na misi, utauliza mtu mluga gani, sijui ati angle, utauliza ayo. Nafika pale kushope, nana sema jina za fransia kwa juu kitu. Nana sema mina chope. Manake masikia ta fransia kitu. Inchi ilikia kutupinie kabisa. Walikuwa tuambia kunyumba, mjifunze angle tupini sikie. Nia sabisa tuwaza kumpata pinisio sasa. Pinisio. Hapa nikuwa tani malizei kiato, nifike na kimbie, nitoke tu hapa. Tope nita kwa kia hapa. Vini nina tafuta nani? Nani hapa? Nio sijui sasa hile talon. Talon ya nasa abajui. Sasa mimi kazi na kwangu vuju. Tangu nianza kata, mimi nilisha kata ikwende hapa, ni wata nimalisa ikwende, nitengene dalu ya mwende. Tatafuta pine, kate pine chuti hapa. Juu, ya kwenda ulizoliza kule, hili na nishinda kafisi. Na kingine mesi kwa tatira kwa kiyama. Niona nisika mwaka petiko na kutoko, na kutokea jana, na petiko makali, ewa. Mie manake hivi, ni wata nimalisa kiyato, ni wata nitende kwa. Wote wa kiyama kiyana hapa na ima kazi yako. Hii ni inchi ya batu, sona mgeni kila siku kwa duu. Mwenye nchi atakwe msazi, anaweza kupiga kofi machafu na utanyamaza, utasema kitu. Juu mgeni kila siku kwa duu. Yeko kwa hapa. Hata nitukane, hata fanya nini basi.
Na mimi siku nitakuwa kwetu. Ataona. Hapana, msije kuniambia. Banaki kama nipo hapo nitakuwa. Jamii siku nina nikiwa hapo. Niambia mtu sinaambia yes juni na nini therefore two offer. Sina mchako. Kofi kabisa mchafu. Sasa ingelikuwa sasa yule mtu mwenye jana, yule mtu mwenye ali, yule mtu alikuwa bibi yake hapa basi atanipiga yule yule. Mbona mama anapingiza kingereza ya mungu. Ungekuwa basi ulikimbia sio mbona wakati. Nilikuwa chungulia nilikuwa naona nitaki sikosha kuya. Nikasema aka jamaa kaneza uwa. Nilikimbia. Ninaweza chungulia hapo sasa kule. Alile mabada. Ya jenda. Manake ndio kuzileta kutetea manake. Mtu iko na pembeni ya bibi yake anaongea kwa sana. Mimi nilielewa kiko na pembeni ya bibi. Nilielewa kiko pembeni ya bibi. Ndio nikamsikia tu. Unaona pale ungemtia kofi moya. Kofi ungeshatu mtie kofi angepona. Ungelikuwa uko hapa. Tungemweza. Juu ungekata migulu. Mimi nikamata kisha ndio tunapiga sasa. Sasa wewe naye tatizo wako una kimya kimya. Banalala wanatulia. Ingekuwa niko kunyumba mie kama sipo hivi. Sasa kama niko mnyumba mie yangu natulia na riziki. Unaambia sabuni naisha kwa Ruanda hapa kote hivi. Tunafanya sasa. Tunafanya haya. Tutalala wapi? Wapi? Kila kitu uko na problem mie. Kila kitu uko na ndio mie ndio na problem. Mie ndio nileta hivi. Sasa mimi ndio naleta mvula. Swambi Mungu anaonyesha mvula, anaonyesha mvula basi na. Kila saa Mungu anaweza Mungu akausha ifasi, akausha tulale, tutalala wapi? Mungu anafanya nini? Mimi ndio naonyesha mvula, mimi nilipenda mvula inyeshe. Wewe si ndio nileta huku. Ndio maisha gani? Ah. Ndio mimi sijui. Sasa wewe ona sasa tutalala wapi sasa hivi? Tunalala wapi sasa hivi? Nikikwambia kitu naambia Mungu, Mungu anileta hapa. Mvule na nisha anaosha ifasi, tuko naambia Mungu. Okay, ambia Mungu akausha ifasi, tulale. Ambia Mungu akausha ifasi, tulale. Sikiliza. Anaongea sana. Twende kule vile tutafuta fasi nyingine hali yenyewe akuana tutalala hapa. Utaipata? Hapa hivi vile nisha hivi. Sawa, twende. Nisha kuambia hivi. Sawa, twende. Tuko tunapiganisha sana, tupate mafuta, tupate kafasi. Sawa. Huko unaongea, huko unaongeza mtoto. Usikutisha mtu mkubwa, huko mtu mkubwa. Baridi, niko nasikia baridi. Baridi itakuwa na mimi nasikia baridi. Sawa. Mimi nataka kuongea mzazi. Sasa dusha hivi tunalala sasa wapi? Mvula iko inanisha. Niko nasikia baridi. Fasi tena Rwanda. Tunalala sasa wapi? Uliniambia tukipanda kule utajikwese. Tujikwese wapi? Tutakaa kwanza hapa hivi. Anatandaki siku hapo utakauka. Anatanda paka saa ngapi? Tutalala saa ngapi? Anatanda saa ngapi kwa hisi? Mimi nitakauka lakini Mungu wangu. Sasa. Tino. Kwa nini kama mtaka kaweza kingua ende tafuta kingua ta kule tu tunani tu tukoza pia tumalize tunani sitalala. Sawa mimi. Wewe kingua ta toa upside. Mimi kwa sababu niko nasikia njaa huko naambia vingine. Baridi inanipika. Wewe nafasi tena Rwanda. Hivi tunalala wapi? Unaniambia utajikwenza. Nimeleza moyo wewe unaiyo utajikwenza. Sasa wewe unachoka sasa utajikwenza mimi nilale kwanza nipumzike. Mimi niko nasikia njaa ndugu yangu na baridi inanipika. Wewe simvule na tegi. Hapana lakini hata na wewe. Waza kwanza huko mtu na mawazo. Batu bote basha lala saa hii. Unaniambia utajikwenza. Tujikwenze basi. Utajikwenze wapi sasa? Wapi ndio utajikwenze hapo? Tino. Hiyo mama. Ule mama ule. Wapi mama gani? Ule baba tulikia bilato. Ala kupi usa mpenda ule wa? Usa mpenda. Na we nae wa. Kiyo ndote machakula nungu vile. Nae abana. Mtu mwanisaidia tu kidogo, jisema, batu meusi na mwena hapo kweli.
mtu msaidia tu leo kama juzi na jana na leo inakuwa na ushindo ndio mapenzi sasa hii. Wewe una ile kanisa mbona mama anakupenda? Ndio msaidia. Eh, utaleta biato. Unaleta na unaongeza mafuta ina na kulomba na chakula yule. Hata njoo kwa kiria mwenyewe. Wewe jima na msaada. Hivi mtu akikusaidia anakupenda. Anapenda wewe uko na nini? Unajua wanaume wangapi wanalala maita yangu? Piko wanaume. Piko wanaume na wanaume. Akiwa kupenda wewe maisha kuna range. Hivi. Sasa wewe ni mwanamke. Kama uko mwanaume sasa ingia mnyuma ndio ulale. Zuko lala nje. Wewe ni mwanaume. Wende sasa mnyumba ufungule ulale. Tutatembelea magari. Aha. Tutatembelea magari. Unaona bidini? Ile bidini tunaona kule vile. Tutalala hapo siku moja. Tutumike nguvu. Hii mali yako hii inatusaidia. Kakasikia nikwambia uko na ndoto ya kasa. Wewe uko na ndoto ya kasa. Ndoto ya kasa ndio yuko naye. Manako kuna jipatia imani. Uko na maimani zimwaze siaonaka. Uko na maimani na maimani na maimani. Nuko naongea sana. Ushakuwa unaongea bila mama anatupenda. Mama sijui mtu anatusaidia. Uko na mandoto sijui za kutembelea magari. Uko na mandoto za kuishi manyumba za mzuri. Kwa hii maisha kukula hivi na kulala hapa. Sawa nakupa macho. Huko watu wanakosa chakula. Nani? Mwenye kitumbula hii na hii benye. Batu wanakosa hiyo. Wanakosa hiyo lakini wanalala mnyumba. Sa wewe kwanza unaipata kwa bahati na unalala tena inje. Njoo naambie sasa. Mungu amubariki. Juange kwa umama huyu. Haini kwa umama. Na kama ni mapenzi ya jema, nake Mungu ndio tusikumia tunayatupende kwa hivyo, natusaidia. Tuhi ni mapenzi ya Biblia. Hapana bila kwa hivyo na waza lakini wewe. Wewe yuko wenye na waza, ni wewe na waza yenye misi elewe. Ile ni ya kibumbafu, kumbafu. Bale mamu mazeba. Ni ile mapenzi ya Mungu na msukuma, atusaidie. Mge na bale mamu mazeba. Bale mamu mazeba. Ile utuletelete mabitu pale. Tutakula, mimi ndakula tu. Kulipa, utalipa wewe peke. Mimi nilizana kusema mimi kula sasa kunaga tena na tani viache. Sasa kama nasema mama kizee kizee, hawa watoto watoto sasa. Okay, tunaacha baze. Watoto watoto sasa ndio ndio konsejia sasa nini? Konsejia sasa. Hii mai kabisa ya. Kwa hiyo sisi tufunike, sisi tunaingia tu, sisi tunalala juu tu, tunamsha asubuhi mbele. Tunalisi tendeshi tunaelekea kazi. Itafika kazi tu enjoy sana maisha. Enjoy maisha sana. Itakauka, tukasema saa mbili piti hapa itakauka. Sasa kuna na maji. Mimi nasikia usingizi sana na ndana. Bali hicho. So lala tai. Don't let me go!
Ulale njala, ulale inje, unyeshewe na mvula. Nchi mwa bongo sana, manake niko na regrete, manamisha kosa ya kufanya. Mama, niko nafani kiangalia kisipatu wateseka mwa inchi. Kwanza, na hii kama ndo mafeze yenyewe tena, haifani manake makartazi. Manake atuyu tutaishi hae, manake pita sikia kichwe na luma. Batu hakuna makazi, niko nashinda tu mabaramuke wa mingi wanatukia kutamu zamani. Tunazana viko natumika, ni busuto tu mkarte, hawafani kitu. Manake nishasikia saa vile. Manake ni manake hapa ningepata kunaambia bwana nikunyangule tu na nikutupe kwenu. Manake naweza fumu batu mecho ni moyo manake naambia bwana twende kabisa. Nishachoka na hii nchi. Manake nachoka. Kuna tumikia mtu anakusumbua, anakutukana sijui kama nini, anakuambia Kiingereza kama anakutukana haye. Anakuambia sijui kama fuseke kama nini. Manake matusi, hakuna amani, unaishi kama vile polisi zikukimbize bamwezi usiku na kukimbiza ushakuwa tena kama ni kama mara franga kama verande bana kukawa. Manake nchi unaona bwana Tino, mateso yanatusaidia kesho sasa tukana na nani, tukana makuta tujue kisi ya kuzitumikisha. Sasa kwa kama uteseki leo, kesho utapata makuta, utajue kisi ya kutumikisha zile makuta. So, njo maana tunapasha kuvumilia mateso, juu mateso, kila mateso iko na mwanzo na iko na mwisho. Ati nagawia sana, lakini mateso itaisha, juu mateso ni mgeni. Hatuwezi kuwa tunalia kila siku kila siku. Na mwanaume alizaliwa juu ya kuteseka. Tutateseka leo, kesho tutakuwa mzuri. Unapasha kuwa na ile espoir, kesho utakuwa mzuri, kila kitu kitaendelea kesho. Kesho uko mzuri leo. Mwanaume alizaliwa juu ya kuteseka. Kisha alizaliwa juu ya rani nani? Mwanamke. Sasa kingine kitu. Maana yake njoka tutaendelea kuwa natumika hii. Kazi. Hii ni mwanzo tu. Ndio nimekuuliza. Hii mwanzo tunaanza hivi sasa. Tutaendelea na hii kazi au kuna vingine vyenye wewe unachunga ngono na panga utafanya? Unajua tunajua mgini bado. Hii kinaweza tusaidia tu juu ku amalegi sia kuchunga mmoja kwa kujua mgini na kupata ile chakula kila siku. Sababu hapa tuwezi pata ya mingi. Lakini hapa itatusaidia kwanza kuishi. Kwa leo kwanza. Na gisi tutakuwa tunapata maisha mazuri kesho. Unaona? Ndio maana niwa kwambia ifu na jikaza tu. Na jikaza kabisa usifue na nani na nani. Jitia mauzo ya mingi mingi. Kwanza ukumbuka kukudia kunyumba hapana. Huko mwanaume. Persevere. Kesho utakuwa bien. Kesho utacheka. Leo uko nalia. Kesho utakuwa ni wakati ya kucheka. Tu kila wakati. Kila situasyo iko na wakati yake. Kwa wakati ya kulia, kwa wakati ya kucheka. Hiyo wakati tuko nayo hapa.
ni ya kulia. Ni kesho tunacheka. Kwa kia Gombola, kwa kia Gombola kishake bilaza kivato. Kwa unangisi wiko? Misi ndatina kule, wenji utaenda sasa. Utaenda, suna ile nani avenue hiko pale mbele, misi juu kia tisikata jina. Jambu gani? Ukenda na hii barabara. Unashuka sana, kuma britingi mwa hivi. Barabara ziko mingi, huku naenda hivi, na utana nashinezi, naenda hivi, na pandiano. Soko nambia, unaenda hii barabara, unashuka kule chini. Kama kule kule ndio mama mrefu sana. Ndio kutoka ndani kule nje. Yeah. Ndio ndio kule kule. Aha. Kule utangalia kwa fasi mavi ka shop ka kilo. Ni banaonyesha mkono. Wewe utaanza tu kumwambia kikolo. Kama utajikisha unaonyesha kilato, utaonyesha kilato unamwambia assess hapa. Unamwambia call, put something, call, put something. Watajua. Call, put something. Yes. It or yeah, okay, we're just playing around here. You can just show yourself that you know something. You are trying to say that you know and then you don't know nothing. My brother, tell me, are you done? This one, now, now. Are you done? Now. I'm asking you a question. My brother, are you done? Yes, now. My brother, don't tell me that nonsense here. My brother, I even have beat you here. Don't know, my brother. I really beat you here. Even look at my girl shoes. Do you know how much I bought it at these shoes? Yeah, do you know how much I bought it? No, boss. My brother can't slap you here. Don't know. Yeah. Listen. Yeah. How long you can finish? How long you can take it for finish this one? This one. Yeah. How long? Tomorrow. Let me tell you something. We can only tell you. Shut up, baby! Nishaambia tegi tuachane na hii makazi. Kushona viatu hatujui hata kitu na lugha yenyewe tusikie. Lakini hapendi kusikia. Sasa jiwaze huyu mtu niko namkosea adabu. Peti, maana mie kwanza mie mindo na mimi napasha shimama na yule mtu. Lakini anaitika tu mtu endelee kumkosea adabu juu ya hii kazi. Nishaambia tuachane na hii makazi. Hii haiko kazi, Mungu wangu. Tegi ni nini lakini mbona tegi hapendi kunisikia? Ona sasa mtu niko namkosea adabu. Don't you know what me now? This is a bullshit. This is a expensive shoes I'm calling for you, buddy. Maybe like a lot of shoes in the house. You can always be in there. So don't worry. We can come back tomorrow when it's already done. Maybe come. Let me tell you something. These old shoes I bought for you, babe. This is so much and it's so expensive. So this one, maybe he's trying to play with us, you know what I mean? And then he just wants to play with us because he don't know anything about it. He doesn't even know how to work this up. So tell me, if tomorrow you don't come, we just come right now and we don't see our shoes is fixed, my brother, I will spoil your face. I will even scratch your neck and even your nose. We will take it on and put it in our bag. You know what I mean?
Nisha mwambia chana na ima kazi, marobo. Leo tamuwa mungu wangu. Wana tamuwa leo. Nisha mwambia tegitu wa chana na ima kazi ya ski. Marobo tamuwa leo. Mister, kita nangu kule bi. Ye, atamuwa. Bala. My brother, yeah. I warn you, my life's chance I give to you is tonight, fix it and finish. Yeah. Once you don't finish, my brother, I will cut your leg off. Come now. No need for this. Let's go, babe. Come now. Hauna kitu. Hii mgini gani kwa nchafula hivi? Mgini gani nchafula nako? Ha? Sha! Kumbafu we. Kumbafu. Nge kupika nge sikia bari yako. Bengine banani balisoma. Sina kukasa na uongeze. Uongeze utakushinda. Uongeza tu.
pati miezi sita. Utasikia. Miezi sita nasema angesa mzungu. Unajifunza nitakupatia mwaka. Mwaka, nakupatia mwaka mzima. Mwaka mzima ndio nakupatia wewe. Uongeze hiyo. Ukoka mbele Yesu. Sasa nakupatia na itakuwa Yesu. Yes, what can I say? Yes, yes, it's a way. Yes, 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 Makambo ya mukilie nikili yombeka Yome kina makashi ya mwana moto nenga bakosa lakai Kasi makambo ya mukilie nikili yombeka ye Tango yo vanzi makambo esilio Tumona misunga yo petala likolo Angoyo banzi yomo kilie komina sukadie Kolona likolo ako yapo nasungayo Katano ya mukile Izala kanali bandeli nango Shuka Manake mtuwa siku ya mwishu Oyo nyosu waka mwona wanafe Auta mwona katena hapa Tuna matizala katena hapa Ezali se Manake leo mtuwa siku ya mwishu Yeah, kuwe tuwe na lienda Tumbola miso na ayo na alikolo Tabu tuweza tumika, kuna mafanyikio Hali ni ile ile, mateso ni ile ile, meiko na kuambia sijui Mungu atasaidia, Mungu atafanya hivi Yee kuna mabitumeni tumene yake matutakeza kasa, niko na mchunga leo Niko na mchunga, mamakusuna, mamakusuna fika Sunona leo, leo kisina kuambia, nona leo Awote mnaka tena hapa, kuna marisha mena wei Niko tumenana ime kazi yako, wendelele Tangu tuleanzaka, hakuna mafanyikio, hakuna nini Watu wenyeweza rao mtu, kwa rafiki kwa natuka na mtu Jua ima viyato njiko na mkia batu wako Mie na choka, sita tumika tena ima kazi Wee sendele na kazi yako Mwana fanya tu kumotukana, si kazi yote batu natukana naka Kila kazi yote natukana naka Njua wakona kwa sea mtu wa dabu hivu Wakona kwa sea mtu wa dabu hivu Biyato wenyewe gombolewe Tangu tumika tumikia, mafanyike kwa hapi Tumeto nalula hindi, tumeto tunanyeshewa Faida gani sasa? Ya, miye kudisikia mwinda hacha, na hacha Na hiye mina kwa mwinda wa mwisho, hauta nunaka tena hapa Hauta nunaka kabisa Sasa utenye nda hapi kutoka? Ndajua mwe peki Sio mwa tapu wapata ime kidogo ke upose vyote Kidogo kani tuko tunapata Kulala inje, tuko lala inje we Atuko tunalala inje Kunyeshewa na mfuno Hii ndo ya mwisho Tino, nenda. Tino. Tino. Udi, nenda.
mwanchi kani chafanya nini? Ningebachike jiwa kilangu hata kunyumba, nilikuwa bien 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 sana, nilikuwa sihangaiki. Mkate kinai. Anleta mwai inchi, mtu anacho tu alikuwa anafanya, na sasa simu mtu anakeshi maisha ya raha. Kumbe ni shida. Tuna vinashirikana na kimbilia kwa kukanisa. Unaita kufichama kukanisa. Going for, I don't know, maybe he's scared. Babe, sure you make a wrong mistake. No. It's the best mistake. Maybe? It's a foolishness. Maybe. How come you just choose this foolish boy to fix your shoes and then you knew that he's not gonna be able to fix it? No. This is bullshit, baby! You know, man. He's coming. How come? Let's wait. No, this is my, your stuff is not around yet. Mambo ya mukiyo,
Jongola misonga yo betala likolo. Unajua nini? Biblia inasema imani, hata ukiwa na imani kidogo kama mbegu za mimi za radi, unaweza kuruhusu mlima utoke na ulitupe huko. Achana na hiyo ya Biblia pastor, mimi nachoka. Nimeuliza sana na Biblia nisha changeni. Hakuna kitu cha shangilia hata moyo. Hebu lazima Mungu, Biblia, Biblia ni sifati kitu. Pastor, asante. Sipendi sasa wakati ya nani hapo. Kule Mungu anasema hapo kabisa. Sina tena wakati yake. Sebu nilanza kuomba, naomba, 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 mina choka, sasa, tutafanya nite, nifanya nite. Nataka kuambia kama Isaya, sheria yake. Pastor, nisitaki ya tadi ya Isaya, nisitaki ya kitu, wewe tufanye wende, uniache, nibaki yangu, tuapa kimia. Kama nikukufa, niangalisi ndapangila kisitakufa. Wewe wende tu, pastor, nisi yu lazima. Pasi, asante. Sebu na mengi ya kuambia, lakini kitu kimoja, ninacho kuambia, nisikate tamaa. Yeye ni Alfa na Omega. Anasema heri mwisho kuliko mwanzo. Wapi kabisa. Mimi hiyo ni ya bongo, mimi si ndani na kitu kabisa wapi. Ni kweli. Mungu kula asikia kitu. Afanye kitu, asikia kitu, tuje kwa nasikia maisha nisaidia. Ana si mnateseka. Naye anasema wapi kabisa. Muwe na imani. Na ombeni bila kukoma. Wapi? Nisha kwa na imani, imani, nisha kwa na imani, imani. Kila siku imani, imani. Sasa imani ya nisaidia kwenye. Sasa imani ya nisaidia ta kitu kimoa pasta. Oh, wende tu. Mie hivi, niyasho mwende na kie, itaanza itakunya mapombe. Nilewe, ni sama itasikia mzuri. Asheme mabitu. Biblia, Biblia, Mungu, Mungu. Ha? Saki tena yonza. Masi na kusimu kwa yangu. Kamilini Mungu, nae Mungu atakutendea.
basi acha nikuombee kwa sababu Mungu anajibu, na Mungu ndio anajibu kwa moto na kwa upako wa Roho Mtakatifu na kwa ushindi wa ajabu. Basi Mungu yeye anakuwa Alfa na Omega, ile akili yako inamalizika, yeye anakuwa tayari kwa kujibu sasa. Basi usikate tamaa. Pastor, utakibisha maombi ni wewe. Maombi yako itaisha yote. Mungu afanye kitu. Mwenye anayeomba ni mimi. Bado mimi sichoke. Mbona wewe umekwisha choka? Lakini mimi sijachoka kwa ajili ya kuombea. Na nitaendelea kuombea mpaka hadi mwisho. Mungu wa upako na mwenye maajabu. Mungu. Wewe unayesema unafariji wenye kuwa na huzuni. Asante. Basi nina kusi Mungu wangu. Uliye niita toka mtoto wangu, nijue nikikutumikia El Shaddai. Ninaomba kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai wa upako. Mungu umzidishe imani ndugu yangu. Mupatie nguvu ya kuendelea mbele na umjibu kwenye mahitaji yake, mfariji, tumsaidie. Panguza machozi yake naye azidi kujua nini wewe ni Mungu unayetenda. Mungu yetenda na Elia kwa moto, basi tenda naye kwa majabu. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai naomba na kusema amen. Asante sana ndugu Tegi. Na Mungu akubariki sana. Kuoshea vyombo, maji, kila kitu. Unaona? Ili jiko hili kwa ajili ya mtu yeyote atakayejisikia kwa raha. Sawa? Kuna bafuni na chooni. Unaona? Ni sehemu ya kuoga. Unaona? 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 Kasi makambo ya mukili elekini yo mbeka ye. Ango yo banti makambo esi yo. Tumona miso na yo feta la likolo. Ango yo banti yo mukili komina suka die. Kolo na likolo ako ya bona sunga yo. Umenigabisia na jinsi naona unavyoteseka, vitu nimegabisia tukiwa kule kwenye restaurant. Nimeomba sana. Sipenda kuona kuendelea kuona nyinyi mnateseka wewe na ndugu yako. Kwa kweli mimi kama mzazi nimejisikia uchungu sana. Na mimi nasema Mungu anaweza kuwasaidia watu. Kuna kama kichumba, kichumba hakina hata mtu. Kilikuwa kilali hata mtu. Sasa kuliko kuacha nyinyi mnaendelea kuhangaika kule nje. Mbona bora ni vizuri mje mkae hapa au unaonaje? Unasemaje? Unatakiwa uishi hapa, uje muishi hapa. Mimi mwenyewe. Wewe na ndugu yako. Si mko wawili? Asante. Nashike magoti hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Si shukuru mimi please. Mambo. Asante sana. Asante sana. Hapana usijali. Usijali. Sijui tani. Tena hapa tukitumika miaka 10 na tukifanya nini? Kulipeka chungu. Inabidi nimuone tu kaka nimwambie. Usijali kijana, naomba nenda kumwambia kaka. Nashukuru sana, nashukuru. Muda wa kunyanyasika tena barabarani umekwisha. Sawa eh? Twende mtoto wangu. Asante sana. Tumesha bonga. Ni pazuri sana. Utapotea tena. Asante sana. Sasa nataka nikupe ufunguo. Asante sana. Usitetemeke vitu vidogo tu hivi, usijali mwanangu eh. Nenda sasa kamwambia kaka yako. Ndio ndio. Kwa sababu mimi kuna sehemu natakiwa niwahi. Kamwambia kaka yako, kwanza leo unaweza kuanza kulala. Sawa eh?
Asante sana. Utapotea? Ah, hamna, hamna. Asante sana. Okay, sawa. Asante. Utakao ukiwa na tatizo lolote basi. Shasa oh, pembeni ya bayeba nakayo.